Baada ya kuwatambulisha, tutakaa chini. Najua wengine wamekimbia mahali kwa sababu ya wakati, naambiwa ya kwamba hatutaweza kuongea sisi wote. Kwa hivyo nitawatambulisha tu kwa majina yetu, kwa majina yenu. Mheshimiwa Pasi ambaye ni wa hapa tu karibu hapa, mpigie makofi. Tunamheshimiwa wa kutoka Idhanga, tunamuita PH ni Wawero, mpigie makofi. Tunamheshimiwa wa Mboi, Deputy Majority Leader Murang'a County, mpigie makofi. Tunamheshimiwa Mweri ambaye amechaguliwa pande ya Rwadhia, mpigie makofi. Mheshimiwa Mweri, ujaniinua mkono. Tunamheshimiwa Milka, huyu ndiye mdogo sana kwa bunge letu. Na pia ni mtu wa baba. Mpigie makofi tafadhali. Tunamheshimiwa Kihurunjo Samuel, rafiki yangu sana kutoka pande ya Getuge. Tunamheshimiwa kutoka Gaishanjiro ambaye ni jirani yangu hapa Kandara Sub County, mpigie makofi Moses. Tunamheshimiwa Peter Gedhuka, mpigie makofi kutoka Gatanga. Tunamheshimiwa Ishagaki Charles Mwangi, mpigie makofi. Tunamheshimiwa Catherine kutoka pande ya juu Kangema, mpigie makofi. Tunamheshimiwa Fresh Anduta kutoka pande ya Kangare, mpigie makofi. Tunaye amechaguliwa pande ya Kenyona kule juu Kigumo, mpigie makofi. Baba, tuko hivyo, unaweza songa hapa mbele kidogo baba, isije ikawa ya kwamba ilikuwa tu kuwatambulisha. Ni vizuri iende kwa rekodi ya kwamba Kenya mzima, ambapo unapata fursa na support ya MCA wengi ni Murang'a County. Sawa sawa, asante asante asante, tuwapigie makofi MCAs wote tafadhali. Asante. Hii mic iongee? Okay. Kwa ruhusa ya baba, kwa vile tuko na MCA wengi kwa kina mama, baba nimemuomba ruhusa na amekubali. MCA Joki, uongee kwa niaba wa kina mama. Asante. Haya. Vijana oye. Kina mama oye. Mimi baba najulikana kama Mheshimiwa Wamboi Njoki kutoka Murang'a County Assembly. Mimi ni jeshi yako kule hewani, naitangwa blogger 527. Mimi nilikuja hapa Murang'a wakati wa BBI hapa bungeni. Mimi nikasimama na BBI hadi watu walikuwa wananiita Wamboi wa Raila. Na nikafurahi ama ni namna gani? Watu wakati tulikuja hapa, mimi ndio nilisimama na BBI katika bunge la kaunti ya Murang'a. Na baba tu wakati tulikaa chini kule ule nimesema mimi ni deputy leader majority kule Murang'a County Assembly. Lakini ule leader wangu aliamua kusukuma wheelbarrow. Kwa hivyo nani leader of majority pande hii? Ni mimi. Sasa Wamboi wa Raila ndio leader wa majority pande hii. Ya pili, kina mama wamenituma, wale kina mama ambao wanaazimia viti hapa Murang'a, baba wamenituma
watasimama kwa chama ya Azimio na wangependa wapewe nafasi equally, kwa sababu hawataki kuteuliwa. Wanataka baba, tunajua wewe ni baba wa taifa. Hapa Murang'a tuko na wodi 35 ama 35 wards, na kina mama tunataka wakuwe 18. Baba, tunakuomba utusupport kwa hali na mali. Baba, ukitupa, ukipea kina mama 18 pesa yako hapa Murang'a kwetu, tunajua haiwezi kuisha. Baba, na kana mwisho ni kwamba hamupigi makofi kina mama. Baba, ukitusupportia kina mama 18 hapa Murang'a, hatutaki kuteuliwa, ili wakati world fund itakuja, kila mama awe wa kuwekewa pesa yake. La mwisho baba ni kwamba vijana wanasema wa Murang'a wanataka kukutana na wewe ana kwa ana, kwa sababu mambo yetu tunataka kukuambia wewe, hatutaki kupitia mtu mwingine. Na sisi tunaambia ile pande ingine, wheelbarrow ni kitu ya kuturingia nayo, hatupangwingwi. Kwa hivyo sisi watu wa Murang'a tumesema tusi baba tosha. Hati tumesema namna gani? Baba tosha. Na sisi tunasemaga tugaga nagweka. Wakati tulikuwa tunafanya mobilization with our patron CS Masharia, sisi tulikuwa nambali moja Murang'a. Kwa hivyo hata wakati huu bwana CS Masharia, tushike mkono. Sisi tunataka wakati kura za baba zitahesabiwa, Murang'a tutakuwa nambali moja. Ama namna gani? Horera irohe gaya muradhi. Maisha ni yangu. Weshi mulika na yangu.